Bwana sifiwe. Amen. Wali Bwana sifiwe. Amen. Singira bwe. Bwana Yesu sifiwe. Amen. Yenga Yesu yikuru Bwana sifiwe. Amen. Umanezi mwenye mwajizi henza. Baki kala harimbali Yesu bakuri mugramu da rubini roho mtakatifu. Bakuri ne wa. Harimbali mubadi bakitaramu za kuza kusaya tuwa. Abuza nango mwoni mwenye na kuduka. Yenga Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shauri yako Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atakayo hakika mwika ande mbastare. Na bandi badala mika hasi kwa huna uchungu sana. Wewe unataka stare kwa unatawara ya mimi gani. Wewe yenga Yesu yuru Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka mapenzi ya Mungu yatendeke. Si mapenzi yako mwanadamu bali mapenzi ya Mungu yatendeke. Naomba Mungu anisaidie yale ambayo amepanga yatendeke kwa siku ya leo yaweze kutendeka. Mawazo ya mwanadamu iko kando na mawazo ya Mungu. Mwanadamu anaweza kukuwazia mabaya lakini Mungu anakuwazia mema. Sema amen. Amen. Haya mwanadamu haleluya. Haleluya. Mwanadamu idawe haleluya. Haleluya. Mwanadamu idawe haleluya. Naitwa Sena. Na mhubiri hapa kujenga. Bila kupoteza muda nataka nilete neno la Mungu. Nataka nilete neno la Mungu. Neno ambalo nimesoma. Mwandishi wa kitabu ambacho umekisoma ni Luka mwenyewe. Luka anatambulika kwa utendaji kazi wake kama daktari ama tabibu. Daktari wako kwenye viwango mbalimbali. Kuna madaktari ambao wanatibu watu hospitalini na kuna madaktari wengine wako kanisani wanatibu watu mioyo. Sema haleluya. Yaani ukienda kanisani kama umebondeka na kuvunjika moyo, daktari ambaye ni kiongozi anakutibu moyo, unaweza kupona. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Madaktari wengine hospitalini, kuna wengine wako na nia mbaya, anaweza kuwa na nia mbaya akutibu akuue. Na mwingine kwa nia nzuri akutibu upone. Kali muganisha kwa melani mwazi mwane. Bataki tayari kututa rande mnyoro. Yani yole muganisha kila mara unakwazika kwazika. Unakwazika kwazika. Hao ni madaktari wa uwaji. Sema haleluya. Haleluya. Yes. Wako viwango mbalimbali. Madaktari. Yumaga nikenda yu mshauri yako. Huyu Luka anaandika maneno haya wakati Yesu anapozaliwa. Na Yesu anazaliwa nyakati za hatari za mfalme Herode. Herode yaro mundu uundiwe kiriku. Mundu wari na vandu kujimuru tuize kibinafsi. Walari yako nora. Eonyo, onyo, kutoka mbinguni. Atakuja zaliwa, atakayeokoa watu. Na akawa anajua ya kwamba, atazaliwa mwana wa Daudi, ambaye ataokoa watu. Sasa alikuwa tu stedi, akawa na jeshi lake. Bwana asifiwe. Amen. Ndio Yesu, Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo hapo ni Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. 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 Baada ya mambo yamesoma. Sitaki kwenda kwa historia. Nalo nimesema wakamvizia vizia, wakatuma wapelelezi waende wamnase kwa maneno yao, wampeleke kwa liwali. Kuna watu ambao walipotumwa na Herode waende kuvizia vizia Yesu, wamkamate Yesu, wamweke kwa liwali ili wamstaki. Bwana asifiwe. Bado wale kukumbara bado watumwa wapelelezi. Bado wale ambao kuna kupita paka watume watu wakupeleleze. Agendani, una huyu agendani, anaji mliango, kuwa tumeriwe kiu. Sema amen. Amen. Morawe idara, haleluya. Morawe idara, haleluya. Morawe idara, haleluya. Wakatuma wapelelezi, ulume ya roti. Chikila natuma wakana wale mbu, nora engele nani. Nema mufiu, mchikora umana ya kwani, ya kiu. Hala nalitendeka, hawakufaulu. Lakini wakati Yesu sasa, amefanya huduma yake, ametekeleza huduma yake. Inangeli ya mwana. Walituma watu, waende, wampeleze. Wakaenda, wakatavuta Yesu. Nibaya ya zendi, muna weku Yesu jume ya
kukolone Yuda. Yuda wekwe sime ku Yesu. Kutumikiri Yuda kukolone Yesu. Yani batu wae na kukolona. Paka watumikiri muda wae sime kuibi. Uyo wakunase. Sema aleluya. Watu kitaku kupata. Paka watumikiri watu wao. Wako karibu na wewe. Mwako kumaliza. Sema amen. Amen. Watumikiri wale wanu. Watu mwe kwezi. Watu mwe kwezi. Uwa ni ya watu. Uwa ni ya Mungu. Watu ni ya Mungu. Sema amen. Amen. Wakatuma polisi. Ili waende. Kumutafuta Yesu. Kumustaki Yesu. Kwa makosa ambayo hayakuwa. Yesu mwana wa Mungu. Mungu akasimama. Wakaenda. Wakamunasa Yesu. Walipomunasa Yesu. Wakampeleka kwa Herode. Wakampeleka kwa Pilato. Wakampeleka kwa liwali. Wakatema neno ambayo yalikuwa ya uongo ili kumstaki Yesu. Sema amen. Amen. Wewe Yesu, haleluya. Haleluya. Wewe, haleluya. Wewe. Sikuje sindaka. Bwana asifiwe. Amen. Ubezi, Bwana asifiwe. Amen. Bwana, Bwana asifiwe. Amen. Mimi mwenye umeenda mwashi yetu. Neno la Mungu linasema wakati walipoenda wakamkuta Yesu faragani. Yesu wako faragani, ameenda kuomba kwa sababu ya maneno yaliyo mbele yake. Yesu alikuwa amegundua ya kwamba kuna watu wanamtafuta. Nataka nikutangazia ya kwamba unapogundua ya kwamba watu wanakutafuta, usiende kwa waganga, enda mlimani, enda omba, enda ita Yesu. Yesu atakusimama.